Gari ambayo nimepewa ni ya 20 million na ni V8 Toyota Land Cruiser. Ile gari ukiangalia ni mpya kabisa, sijui kama mliona vizuri. Sijui ma YouTubers ni tufanye interview kesho, niwaletee gari mview kila mahali hata viti. Nimeona kuna watu wanasema steering yangu ni kama mzee. Kuna watu wako na tabia mbaya social media. Ukiona mtu amepewa kitu unaanza kutoanisha. Wewe uko na pepo. Hiyo ni pepo, na mimi kama prophetess nataka kuwaombea katika jina la Yesu. Hiyo upusi watu tafuta Bwana. Hakuna mtu alijitokeza. Nika crash for ringtone hakukuja. So saa hii 2023 nilisema sitaki Bwana, nataka tu kazi kufanya. Watu wanipe opportunities, niache kungangana, niishi kama mtumishi wa Mungu. Okay, Justina, ningependa utueleze ile surprise ilipangwa aje? Ilipangwa na nani? Nywele inasemekana pia uliweka ya pesa mingi ile wiki kwa pesa mingi. Kuna watu wanasema ni wiki bandia. Okay. Surprise yangu ya birthday, mimi birthday yangu ilikuwa 13 na nilikuwa na interviews mingi na nilikuwa very busy, sikuweza kuweza kufanya birthday 13. So tarehe 14 ndio napigiwa simu naambiwa tunakuhitaji hapa Swiss Hotel. Kimbia uje Swiss Hotel. Mimi nikasema hata sijaoga nitakuja aje juu nilikuwa na kazi mingi. Nikaambiwa kuja Swiss. Kuja kwanza usioge. Mimi hata kuoga niliogea Swiss Hotel. Mimi nilipakiwa makeup pale Swiss Hotel. Mimi hata nywele niliwekwa na Gibson Collection. Sijui walimpataje na ni rafiki yangu. Wale watu walikuwa pale kwa set. Mimi niliwapata pale na ni marafiki zangu. So ule mtu ambaye alitupatia ile gari wa ng'ambo ndio mwenye alikuwa ametumana ni surpriseiwe. And I was so happy, na nataka kusema kwamba God bless you so much. Ni kwamba tu amesema tusimseme kwa mtandao wa jamii, lakini naweza sema ya kwamba familia ambao mumenisupport na gari kutoka USA, naweza sema ya kwamba thank you so much, God bless you so much. Asanteni kwa kutuma mtu aniletee ile gari anipresentie. Mungu awabariki sana. Justina, pia pale kwa mtandao ukiangalia comments, watu wanauliza, I guess nitakaribia ndio sauti sikike pia. Watu wanauliza ile gari unarudisha lini kwa mwenyewe? Na kwa sababu wanasema si yako. Na pia wanauliza umepewa ukae nao siku ngapi? Na wanauliza pia kwa nini hujakuja nayo hapa? Gari sasa iko service. Kitu cha kwanza unajua vizuri ukiwa na gari mpya, lakini lazima iende service karibu before uipeleke kwa barabara. Kwa sababu ukipeleka kwa barabara unaweza iharibu. So lazima iangaliwe vizuri. Na gari iko kwa mikono mizuri. Angoli yangu ako pale anaiangalia, anaitwa Mumina, anaendelea kuiangalia pale. Nilipeleka kwa garage yake. Tukasema iangaliwe vizuri ili nikiingia pale ndani nisije nikapata accident, kwa sababu lazima ichunguzwe kila kitu kama iko sawa kabla nikalie pale. So nimeiendesha, nimetry kwa road nikaona iko sawa. Na tumeangalia na watu wengi wakaingia wakajaribu, wakasema gari iko mzima, iko mpya na iko sawa. Sasa kitu kingine nataka kujibu wa Kenya ni kwamba wale wanasema alafu ati nitarudisha gari lini. Ninarudisha lini? Gari ni yako. Nitarudisha, mimi nimepewa gift na mtu. Nitamrudishia gift ama nitafanya aje? Niende ng'ambo ni ship gari nipeleke ng'ambo ama nitafanya aje? Wakenya, kama kuna mtu ananichukia, block me, delete me, usinifuatilie kwa mtandao. Kwa sababu kuna watu wako na chuki sana, wananichukia wakiona maendeleo yangu kanguo kadogo. Kama hii nguo nimevalishwa na Justina Design Empire. Kuna mtu jana amenipigia akaniambia hata hizo nguo si za kutoka kwa duka yako. Ukiangalia video yangu ya 2023 nimeshoot na nguo zimetoka kwa duka langu. Naweza sema ya kwamba mimi najishonea manguo. Na kitu kingine, ile gari ni langu. So wale ambao mnangojea ikuje parking, utangoja sana. Nimeona watu wanasema sijui ni ya parking gani, ni ya yard gani. Tafadhali utangoja sana. Mungu ameshanibariki. Wewe hata hujaona mtu akukusurprise na tissue paper ya 25 bob. So wewe ngangana na hali yako. Mimi Mungu amenibariki na lia machozi kuona baraka kila siku. Kwa hivyo ile kitu si kipindi. Si kipindi hiki. Hiki si kipindi, ni gari yangu ile. Justina, labda tu. Na kuna watu nimeona wakiuliza kwa nini nikaficha pale number plate. Mimi ni msanii mkubwa hapa nchini Kenya na East Africa. Watu wananitambua kila mahali. Nikianza kuwaonyesha number plate, mchukue number plate yangu. Si nitapitanga, hata nikipita wapi mnatoa siri, mnasema Justina ndio huyu amepita. Na kuna meetings zingine naendaga private. Niko na private meetings mingi, mimi ni mwanabiashara mimi. So ninataka gari yangu isikue kwa public, zile number plates zikuwe kwa public. Nimeona kuna mtu hata ametoa number plate akaeka kwa mtandao. Kama una wivu na mimi, tafadhali, wewe ni hater mnoma.
Wacha nikwambie Justina amebarikiwa na sirudi nyuma. Saa hizi ni nyumba tunatafuta ya kupaki ile gari, bonge la gari. So Mungu akileta mtu anipe gari, hata ukisema ni nyumba feki, hata useme ni ya Ringtone, hata useme ni ya nani nyumba, sitajali as long as ni mimi niko na hiyo baraka. Okay, Justina, labda tu tuambie ile gari ambayo umekabidhiwa ama umekuwa gifted. Ni gari gani na inagharimu hela ngapi za Kenya? Gari ambayo nimepewa ni ya 20 million na ni V8 Toyota Land Cruiser. Ile gari ukiangalia ni mpya kabisa. Sijui kama mliona vizuri. Sijui ma YouTubers tufanye interview kesho, niwaletee gari mview kila mahali, hata viti. Nimeona kuna watu wanasema steering yangu ni kama mzee. Kuna watu wako na tabia mbaya social media. Ukiona mtu amepewa kitu unaanza kutoanisha, wewe uko na pepo. Hiyo ni pepo, na mimi kama prophetess nataka kuwaombea katika jina la Yesu. Hiyo upusi watu wako nayo Kenya, wanapaswa kuacha. Mtu amenipa gari alafu unatoanisha, unasema Sterling ya ngali. Wewe unajua Sterling ni nini? Wewe mwenyewe hata hujashika kijiko mzuri yenye inakuanga. Wewe mwenyewe umepewa nini na mtu? Ili ukutusi, useme gari yangu ni mzee. Wewe unajua kitu mzee ni nini? Kitu mzee ni nini? Mpya ni nini? Wewe umeshaikalia gari ya 20 million kutoka uzaliwe. Justina, baby kuuliza ni Mandonga ameweza kuwa mshindi, kutoka mshindi. Mandonga. Kama unatarajia baby kukutana naye, kuna wimbo ambao umemwelekea Mandonga ule wa Tanzania nimemuimbia wimbo kwa sababu Mandonga ni star ambaye amejitengenezea njia. Ule wa Sugunyo, yani Mandonga ngumi moja hatari, Yani Mandonga natamani kukutana naye, hata akiniambia leo niende Tanzania nitaenda kuonana na ule mtu. Kwa sababu nilikuwa pale wakifanya boxing, lakini nilikuwa kwa umati sikuonekana. Mandonga natamani kukutana na wewe, hata unitrain boxing kwa sababu Wakenya wananiboxi sana. Wakenya wananiboxi kwa maneno mengi hapa kwa social media. Nataka kutrainiwa hiyo boxing ili mtu akileta maneno na mweka ngumi moja ya meno anatoka meno, ili anaelewa reality ya things. Hivi na Justina, nilifurahi kuona amewin pia. Okay, nilifurahi sana. Yani nilifeel ushindi ni wangu. Inasemekana hapa Kenya mtu mwenye ako na sauti ya Mandonga ni wewe peke yake. Hapa ule wangu ngumi. Mandonga nampenda. Na nimeona Mandonga kujituma. Tena anaenda nchi zingine kufanya ile boxing. Sasa kama Mandonga tuna sauti moja, situkutane. Watu ni kutukutana ndugu. Sasa Justina, hapo kwa story ya Mandonga, ina maana kuwa wewe sasa hivi tunajua kwamba uko single. Niko single. Ina maana sasa hivi Mandonga ni mtu ana afya. Ukipatana na Mandonga mnaweza Mandonga ana afya, wewe tusiongee sana. Nimesema 2023 sitaki kudate, usinienkelekeze tena kwa kudate. Lakini Mandonga ni bonge la show ile. Okay, kwa birthday yako ulitumia hela ngapi? Birthday yangu sijui wale walini surprise walitumia pesa ngapi, kwa sababu kwa hivyo kutumia hela yako hata shilingi. Mimi si kutumia pesa yangu hata shilingi. Nywele niliweka na Gibson Collection, wakanieka nywele ya 200,000. Ile mvazi 200,000 kutoka kwa Gibson Collection. Mtu akiangalia Instagram ataona. Gibson Collection ndiye anavalisha mke wa Rikiji. Yani deputy president, bibi yake Dorcas ule pastor. Ndiye anamvalishanga nywele, anavalisha Warogoro ule women rep, anavalisha ule Ng'ang'a, ule MP wa Thika pale. Anavalisha watu wengi hata wa Murathe. Watu ambao ni wa nguvu, ma VIP. Na sasa mimi nilianza kuvalishwa na nywele na Reverend Lucy Natasha ambaye ni Oracle. Sasa mimi naweza sema ya kwamba mimi nilivalishwa nywele na mtu ambaye anavalisha mastar. Na kwa sababu mimi amenivalisha for 8 years, nikashukuru kuona mtu namjua kwa set. Una understand? Na pia watu wa Kenya wamenikumbusha kwamba ati wanasema mimi ni acting. Ati hiyo surprise ya gari it is all acting. Wacha nikwambie, mmenipatia knowledge ya kujua mimi naweza kuact, si kujua ni acting. Mimi wale ambao mna acting, hata kama ni house of hiyo yoyote acting, niitwe audition na watu wa kuact tafadhali. Niitwe audition. Na watu wa YouTube wa subscribe my YouTube channel. Wimbo wa 2023 unaendelea kutrend pale kwa YouTube. Kwa mpigo sana, 2023 song ina trend. Gari yangu ya trend pale YouTube. Tafadhali muendelee kuwatch na muendelee kusubscribe to my YouTube channel. Muendelee kunifollow pale kwa Facebook. Mimi naendelea kuprophesy. Nasema ya kwamba kama unahitaji kazi katika jina la Yesu mwaka wa 2023, Mungu akufungulie kazi mlango na upate kazi. Kama wewe biashara yako imekuwa ikicount losses, I declare that you will get profit this year in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Amen. Sawa, asante. Okay, niongeleshe mafans.
Mafans wangu wote Kenya na wapenda sana. Wale wananipenda, hata Yesu alisema wale wanipendao. Na mimi nataka kuambia mafans wangu, wale mnanipenda, I love you mwa, na wapenda sana. Wale mnanifuatilia kwa nguvu sana, na wapenda. Wale mnanipenda na washukuru. Wale ambao mnanichamba kwa mitandao, mna masengenyo, mnaendelea kunichukia, mnaendelea kunisambaza vibaya, Mungu tu awanguze, mnipende. Na msipokuwa mna nguvu ya kunipenda, tafadhali block me. Wacha kuniletea negative energy kwa Facebook yangu. Naomba tu positive energy kwa mitandao yangu. Thank you. Asante sana.